Tunajua kwamba mbunge wa eneo hili Honorable Sarah Korere amekuwa akipush kwa hii barabara. Tangu 2013 wakati alikuwa Jubilee amekuwa akipush kwa hii mambo ya hii barabara. Na kutoka 2013 hadi sasa hatujapata matunda ya hii barabara, hatujajengewa barabara. Na sisi watu wa Laikipia North tumekuwa kwa serikali throughout. Tunataka kujua kwamba kama hao watu wasikizi mbunge wetu wa Laikipia North. Tunasema leo sikiza sauti ya wananchi. Sisi ndio tumetuma hawa pale watuwakilishe. Kwa hivyo sisi tunaomba Ministry of Roads ambayo iko na CS Davis, tafadhali tunaomba uangalie mambo ya hii barabara. Tunataka hii kampuni ya Tundra iko hapa iondolewe ama tuwekee lami. Hatuombi, ni haki yetu. Ni haki yetu. Iko na miaka 5 hapa. Kwa wale hawajui, hii Laikipia North ndio sub county peke yake haina hata 1 inch of tarmac. Kutoka independence hii Kenya yote hakuna sub county ingine yenye haina tarmac. Wananchi wanauliza, kwani sisi tukilipa tax zinaendanga wapi? Hatuna haki ya kujengewa barabara kama sub county zingine ama kama maeneo mengine ya hii Kenya?